tuko na washindi wa week 5 na kilichobaki ni kuwafikishia. Lakini kabla ya kuwafikishia zawadi zao, lazima ningia hapa Joska nione story ya one lady, Lois na wanawe. Twende Joska. Santa kwa kuja. Tutoko hapa. Sasa. Anaitwa nani? Sarafina. Na huyu mwingine? Anaitwa Maya Njeri. Au watoto wa Maya waende shule? Yashindikana, anasema huyu atakana special. Wote wawili hakuna mwenye anasikia? Huyu Sara ndio kidogo, yani kama waangalia ndio zukamuita hivi akaja ama sengine. Yani kambe masikio kwa mbali ndio anasikia. Nilikuwa naelekea mahali, lakini nilisema lazima nipitie hapa ni kuja nisikie story. Wacha nifike Kibwezi, alafu mimi mwenyewe nitaishikilia hii story. Eliud! Halo, sir. Kuko nyumbani? Hapa ndiyo boma. Tumekaribishwa. Eliud, kuna kitu alikuwa kuambia kwamba alikuwa anacheza mchezo fulani. Mimi nilijua tu last night and I was laughing at him like, umepatikana sasa, wezi watakukujia hapa nyumbani. Eliud, ukiniona mahali hapa, umeshinda kitu. Hebu nioneshe. Ni ya week 5. Entries zako nizione. 1716338. Eliud. Yes. Unajua tikiti imekupatia nini? Sijui kabisa kweli. Kwa kucheza LottoMoto, hiyo tikiti imekupatia this. Eliud. Yes. Week 5 ya Mega Draw inakupa wewe mshindi wa hii. Oh, wow. Moa hiyo pesa hata bado wewe. Unataka kuingiza kwa mfuko. This is 250,000 Kenyan shillings. Thank you, Mr. David. I'm very happy. This one is mine. Hii pesa sasa nitailipia karo ya watoto wangu. Mungu awabariki sana. Cheza LottoMoto. Joska, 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 Joska. Dere? Joska. Mebakia dakika moja ifike saa 5. Tumejaribu kumpigia Lois. Hashiki, tuko Joska. Hawa watoto hawalali hapa leo. Twende. Nilikuwa nimesema narudi. Sasa sisi tulikuwa na mpango mmoja. Hawa watoto hawalali hapa. Ai, mama ni Joska. Lois na watoto wake wamepata mahali pa kulala, angalau wanaweza pumzika. Pia sisi acha tupumzike. Tuonane asubuhi, tuanze shughuli ya kazi ya shule. Good morning. Ushindi wa leo ya Holiday Bonanza inatupeleka Kinangop, lakini lazima tupitie Nakuru tupeleke hawa watoto shule. Mission inaanza sasa hivi. Unaweza enda kwa basi. Uh-huh. Hata usikate simu. Kati. Uh-huh. Hebu toka nje. Nimesikia sauti. Habari. Karibu. Mkwaje?
Niko fiti. Ndiyo nyumbani hapa? Hapa ndiyo nyumbani. Karibuni. Asante. Mkwaje? Tuko salama sana. Sijui kama mnajua kwamba kuna mtu anaitwa Lucy kwa hii nyumba amekuwa akicheza LottoMoto. Ndiyo. Mnajua? Eh. Ni kwa nini unacheza? Mimi nacheza kwa maana mbili. Vile naonaga nyinyi, hizo pesa zinaenda kusaidia wenye hawajiwezi, wale hawajiwezi. Hata ikienda kuna pahali inaenda. Na nikipata kitu ni sawa. Wow. Tuko na draw ambao tulikuwa tunarun. Na ukiniona nimefika hapa inamaanisha kuna kitu umeshinda. Lucy. Chuguna. Hii ticket imekupa wewe kama mshindi wa. This week wewe ndio mshindi wa hizi. Umejibu maombi yangu. Ni zangu hizi. Hizo zote. Umefika yote. Asante Mungu. Shika. Unajua nimeshika nini kwa mikono yangu? Hatujui. Hiyo ni half a million. Mungu asifiwe. Ndiyarongo wa shoma hita moja. Kirada nyo nani ya lute. Lakini ni Mungu. Furahi sana. Basi kitu yako ndio hii. That is 500,000 week 5 draw. Na wewe ndio mshindi. Shinda pesa moto moto. Ai, hawa watu wanaezavuka huku kwetu ya mkutano? Siamini. Amini usiamini. Holiday Bonanza ni ya kila mtu na zawadi zitakufikia mahali popote. Dial *570#. Chagua option 4 na zawadi kibao zinakungoja. Ikiwa kila wiki kuna 250,000 Kenyan shillings za kushindaniwa. Ni *570# pekee. Option 4. Tushinde.